Asante ndio huyo tumilie gavana wetu makao. Kwenye shughuli ya kuzindua mradi wa kubadilisha hali ya utekelezaji wa kazi wa afya bora hapa kwetu kaunti ya Kiambu. Na leo tumekuwa tunawachilia kwenye mahospitali zetu zile kubwa mashine za kazi tofauti. Tumekuwa na shida kule kwenye hospitali zetu ambapo wagonjwa wakienda kule mbeleni tumekuwa na visa ambapo unapata kama ni hospitali fulani haina zile mashine za kupiga x-ray, saa zingine hawana zile mashine za ultrasound. Tuko na vifaa vingine mingi ambazo zinakuwa zinakosa, na sisi tukaamua ya kwamba tutaanzisha utaratibu wa kufanya kila hospitali iwe fully self reliant kwa njia ambapo hakuna wakati mgonjwa atafika kwenye hospitali na kuambiwa sasa wewe nenda pahali pengine, either ukapigwe picha, ukapigwe CT scan, ukafanyiwe ultrasound ama kupimwa kama ni hali ya blood pressure, afya ama chochote. Hiyo mambo yote tumesema tunasuluhisha.